Inakuwaje mtazamaji wa Triple P TV? Mimi natumai uko vizuri kabisa popote pale unatutazama, na ni time nyingine nzuri kabisa ya wewe kuwa updated kupitia Triple P TV hapa kwenye YouTube. Waga nahakikisha kwamba nakupa e-news kila siku kuhakikisha kwamba wewe unakaa na info za kweli na za kutosha kabisa. Sio sasa, story ambayo nataka nikupe leo ni story ambayo inamhusisha mwimbaji wa Bongo Flava Zuchu, na kama umekuwa ukimfuatilia vizuri, amekuwa ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wamekuwa wakipata support kubwa sana kutoka huko kwetu Kenya. Na hata ukiangalia Zuchu vizuri, bwana, Kenya anapata nafasi kubwa sana. Yani akitoa ngoma, yeye kuingia trending nambari ya kwanza, nambari ya pili, sio kitu kikubwa sana. Yani ni kitu ambacho amekizoea kulikweli. Kwa hiyo mwimbaji wa Bongo Flava Zuchu ambaye alitangazwa kuwa chini ya WCB Wasafi April 8, 2020, na kufanya lebo hiyo kuwa na jumla ya wasanii wawili wa kike, baada ya Queen Darling of course ndo walianza. Hizi ni rekodi anazozishikilia au anazoshikilia Afrika Mashariki hadi sasa, kwa maana kwamba tunazungumzia East Africa, yani Afrika Mashariki kwa watoto wa kike. Kwa hiyo yeye anataka tumwangalie kwa ango hii hapa. Sasa nina point zake kama sita hivi za Zuchu. Point ya kwanza ni kwamba ndo msanii wa kwanza wa kike kufikisha subscribers 100,000 au 100,000 YouTube ndani ya wiki moja. Yani hakuna msanii yeyote wa kike ambaye ashaye kukuja na kafanikiwa kupata 100,000 subscribers ndani ya wiki moja au chini ya wiki moja, sio? Aya, point yangu ya pili ni kwamba msanii wa kwanza wa kike kupata followers milioni moja Instagram ndani ya miezi mitano. Of course tunafahamu vizuri mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana, na wasanii wengi wamekuwa kitafuta followers hapa na pale. Wengine wanafanya vitu vikubwa sana, matukio makubwa sana, kumaintain kuhakikisha kwamba wanapata wafuatiliaji wapya na vitu vya namna hiyo, lakini imekuwa ngumu sana hata kufikisha nusu milioni. Sio rahisi, waulize wale ambao wamefanikiwa hata kupiga milioni moja wa wafuatiliaji kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo Zuchu anakuwa msanii wa kwanza wa kike kupata followers milioni moja Instagram ndani ya miezi mitano, na tunazungumzia East Africa au Afrika Mashariki. Point yangu nambari ya tatu ni msanii wa kwanza wa kike kufikisha views milioni 100 YouTube. Yani hakuna pingamizi hapo. Yani East Africa, Afrika Mashariki, hakuna msanii ambaye ashaye kufikisha kufikisha views milioni 100 YouTube kama sio Zuchu. Kwa hiyo unaona namna gani Zuchu amekuwa na speed flani hivi wa ajabu ajabu. Point yangu nambari ya 4 ni kwamba Zuchu ndo msanii wa kwanza wa kike kufikisha subscribers milioni 1 YouTube ndani ya mwaka mmoja. So mchezo, msanii wa kwanza wa kike kufikisha subscribers milioni 1 YouTube ndani ya mwaka mmoja hapa East Africa au Afrika Mashariki. Point yangu nambari ya 5 ni msanii wa kwanza wa kike, video yake hiyo kama unakumbuka vizuri Sukari, bado lina vibe lake, watu bado wanalisikiliza kulikweli, na ilipata views zaidi ya milioni 40 kwenye YouTube mpaka sasa hivi, imagine, na bado inaendelea kupata mapokezi makubwa. Kwa hiyo hata hii 40 million kama ni mwanzo tuitazidi kupata zaidi na zaidi, sio? Nambari ya 6 point yangu na ya mwisho kabisa ni msanii wa kwanza wa kike, wimbo wake Sukari kufikisha streams milioni 1 Spotify, bwana. Sasa wewe maoni yako ni gani kuhusu hii hapa, msanii wa kwanza wa kike wimbo wake Sukari kufikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa Spotify? So rahisi vile. Sasa wewe kama mtazamaji wetu, mfuatiliaji wetu, nimekupa hapa points zangu 6 strong kabisa ambazo Zuchu wamefanikisha hapa East Africa. Na sasa ukianza vizuri kabisa kumlinganisha na labda watoto wa kike wengine, unaona gap ilivyo kubwa kweli kweli. Hebu niachie maoni yako kupitia sehemu ya comments kumhusu, na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.